wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, jina lako tulibariki, tukuheshimu mchana wa leo, tukusujudia mtakatifu, tukirudi chini ili wewe ukainuliwe. Na utukufu wote Bwana Yesu ukurudie wewe, maana maandiko yamesema kwamba utukufu wako Bwana Yesu hautaweza kushiriki na mwanadamu awa yote. Basi mchana wa leo wote tunakurudishia Baba na kusema wewe ni Mungu, na kwa hakika hakuna wala hataikuweko mwingine kama wewe. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, kapate kutukuka, jina pekee ambalo liko juu ya majina yote, jina ambalo liko imara. Tumelikimbilia jina hilo Bwana, tukapata usalama wa maisha yetu, tumeokolewa, tunakombolewa, tumeponywa magonjwa na maradhi. Bwana, ile jina Jehova limetuepusha na kututenga mbali na mitego ya shetani. Tumeokoka maisha yetu, mfalme wa amani. Sana kwa ibada hii ambayo leo Baba yangu umeiandaa nyumba hii, ni ibada ambayo imeitanishwa kwa jina lako. Naomba kwamba kila mmoja alishiriki ibada hii, mwokozi wangu Jehova, ukapata kujifunua kwake, ukapata kuzidhihirisha kwake, ni kwa sababu unaweza. Tukufu wote ni wako milele milele, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nataka kumshukuru Mungu wa Israeli kwa sababu ya mchana wa leo, maana ni mwaminifu. Haleluya. Amen. Nataka kushiriki maandiko kwa muda mfupi ambao Mungu ametupatia. Watu kuna huduma mingi leo, wataka yote tuifanye na tuimalize kwa pamoja. Haleluya. Amen. Sasa neema Amen. Haleluya. Now the grace of our Lord Jesus Christ. Salimia jirani yako kushoto na kulia. Naweza kaa mbele zake Mungu Baba. Naweza kaa mbele zake Bwana Yesu. Haleluya. Imempendeza Mungu na mkarimu Mungu ya kwamba tukapata kwa jinsi ulivyo. Nataka kushiriki kwa muda mchache tu kuhusu damu ya Kristo Yesu. Ana wengine wetu tunaongea kuhusu damu ya Yesu, na tunajua nguvu ambayo inapatikana kwa hiyo damu. Na kupata kufahamu ya kwamba damu inafanya kazi gani kwa maisha yako. Haleluya. Na damu ya Kristo Yesu ndio damu pekee ambayo inaokoa. Na ni damu ambayo imeshinda kila aina ya damu duniani. Haijalishi kama kuna damu zingine ambazo zinaweza kuwa ziko, lakini damu ya Kristo Yesu imetosha. Na niposa leo tuko na ibada ya kushiriki mwili wa Kristo Yesu na kunywa damu yake. Hiyo damu ambayo inabadilisha maisha mwanadamu na inamtakasa. Fungua nami kitabu cha Waebrania mlango wa 9. Waebrania mlango wa 9 kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema, tupata sote. Biblia inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walivyonyunyizwa kwenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hawa walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya. Haleluya. Naongea kuhusu damu ya Kristo Yesu. Najua kuna damu zenye watu wengine wanategemea, lakini mchana wa leo naongelea damu ya Kristo Yesu ambayo ilimwagika pale Kalvari, na uwezo na nguvu na mamlaka ambayo inapatikana ndani ya damu hii. Kama mtu anaweza kaamini kwa hii damu ya Kristo, basi inaweza badilisha maisha yake na kupata kuwa na ukombozi. Maana ndiyo damu pekee ambayo iko juu ya kila aina ya damu nyingine yote ambayo unaweza fikiria katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunapojiandaa kushiriki meza ya Bwana Yesu, taka ujue kwamba unaenda kukunywa damu ya Kristo Yesu na kula mwili wake. Maana alipokuwa anakaribia kusulubishwa, wao walisema kwamba alichukua mkate akamega akapatia wanafunzi wake,
na akachukua divai akaupatia kunywa na akamwambia kwamba huo ni mwili wangu na hii damu yangu. Haleluya. Hiyo damu iko na nguvu mingi kwa hata ambao huenda wanasumbuliwa na mizimu na nguvu za giza, na wengine ambao kuna wanyama walichinjwa majira yao yakatajwa, na hata wengine wakafanya ibada ya matambiko, hata wengine kweli mlishirikishwa vitu kama hivyo, hata wengine ukienda kama ukambara sikia watu kula kitu kinaitwa ngataa, basi damu ya Kristo Yesu iko na uwezo wa kuharibu hizo vitu vyote, na kila agano ambao uliweza kukua kwamba ulishirikishwa uliingia ndani, basi damu ya Kristo Yesu iko na nguvu mingi. Na wale ambao damu ya ukoo inawafuata ikiwaandama, damu ya mababu, watu walikufa kwa dhambi zao, inawafuata, basi damu hii ukiamini ya Yesu Kristo iko na uwezo kukuokoa. Na kwa sababu inasema ya kwamba kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walivyonyunyiza wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo. Kama kuna watu wanaamini kwa damu ya wanyama kama hao na pengine wanatakasika kwa hiyo, basi Baba sema kwamba si zaidi damu ya Yesu Kristo ambayo nayo inaweza kutakasa moyo wako na maisha yako na dhamiri yako. Kuna watu ambao mioyoni mwao na kwa akili yao wako na dhamiri mbaya, basi damu ya Kristo iko na uwezo ya kutakasa na kusafisha mpaka dhamiri yako, na ukapata ukombozi na upate kubadilishiwa dhamiri ya moyo wako, na ukapata kuwa na dhamiri njema, na ukaanza kuwaza mawazo ya kuendelea mbele, uweze kuwa na positive thinking katika maisha yako, ili kwamba ukapate kuona wema wa Bwana Yesu na ukapata kuona njia zako zinafunguliwa. So Bible inasema kwamba ikiwa damu ya mbuzi na mafahali inaweza kuwa inatakasa mtu na wasafishwe, wala unaitegemea, basi upendwa, sio zaidi sana damu ya Kristo Yesu ambaye inaweza kutenda jambo jipya katika maisha yako, ikaleta ukombozi, ikaleta ushindi, ukakombolewa kwa damu ya ukoo, kwa damu ya mababu na kwa damu ya mizimu, na ukapata amani ya maisha yako. Kama mtu anaweza akaamini kwa damu ya Kristo, wale watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza wanahitaji damu ya Kristo Yesu, maana Biblia inasema kitabu cha Waebrania 12 ya kwamba hii damu ya Kristo unena mema kuliko damu ya Abeli. Hii damu inaweza ikaongea mahali pale walifanya vitu vyao. Basi sisi wapendwa, hatufanyi mila, sisi tunategemea damu ya Kristo, tukiamini kwa mioyo yetu na kuinyunyiza popote pale ambapo walifanya ibada zao za miungu yao na sanamu zao na matambiko yao. Sisi tunaamini kwa damu ya Kristo, na hiyo damu inabadilisha maisha yako. Kama kuna mahali unaweza kuwa mpendwa, kuna nguvu za giza ambazo zinakudai, kuna maroho ambayo inakufuata, unahitaji kutakaswa na kusafishwa kwa damu ya Kristo, maana ni damu ya agano na ni damu ya mwanakondoo ambayo inanena mema. Hii damu huongea, hii damu inawaacha wanadamu ambao hawajaamini hawezi kusikia ikinena, lakini Biblia inasema ya kwamba hii damu ya Kristo inanena mema. Kama walisema utafanikiwa, hii damu inanena ufanikiwe. Kama walisema utaona amani, hii damu inanena uone amani. Hii damu inanena ukapata kuinuliwa. Hii damu inanena ukapata kufunguliwa. Hii damu inanena ukapata ukombozi. Hii damu inanena ukapata kuponywa. Hii damu inanena ukapata kuona amani ya Kristo ndani ya maisha yako. Kama kuna watu wanaweza kuwa wametegemea damu za wanyama wengine, sisi tuko na damu ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alimwaga pale Kalvari siku moja, na hiyo damu inanena. Haleluya. Tunahitaji damu ya Kristo Yesu wapendwa. Maana tumefungiwa, maana tumelaaniwa, maana tumefinyiliwa, maana tumedhulumiwa. We need the blood of Jesus Christ. Hii damu ikinyunyiziwa kwa maisha yako inasababisha mabadiliko kwa lazima. Hii damu ukiamini kwa moyo wako iko na uwezo wa kufungua kwa lazima. Hii damu ukitegemea mpendwa iko na uwezo kuleta ukombozi. Hii damu ukiamini mpendwa iko na uwezo kutenganisha wewe na mapepo na maroho za mizimu na kila nguvu za giza. Ikiwa kuna watu wanaamini kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya ndama, wengine wanachinja mpaka kuku, tuko na damu ya mwanakondoo, damu ya Kristo Yesu Nazareti, ambayo siku moja Biblia imeniambia imwagika pale Kalvari. Hiyo damu inanena mema wapendwa. Hiyo damu inaondoa misingi ya shetani. Hiyo damu inavunja misingi yao. Hiyo damu inavunja mitego yao. Hiyo damu inavunja madhabahu yao. Hii damu huleta mabadiliko, inatakasa moyo wako, inatakasa mwili wako, inakufanyia njia, mara hakuna njia. Damu ya Kristo Yesu, pigia Bwana makofi jamani.
This blood has power. Bwana Yesu apesifu. Hii damu inaleta mabadiliko. Hii damu inafanya wapendwa hatushiriki ibada za sanamu. Hii damu inafanya wapendwa hatuendi kwa vimira zao. Maana damu ya Kristo ndio damu ya pekee ambayo inatukomboa, inatutakasa, inabadilisha maisha yako. Hii damu mpendwa inakutenganisha na nguvu za giza na unapata kuwa na amani. Haleluya. Bwana Yesu apesifu. Damu ya Kristo Yesu peke yake. Damu ya Yesu usakule kitengine. Mungu azakuambia tuchukue hisi. Mungu azakuambia kwamba enda uvae rosari wapendwa. Mungu azakuambia kwamba enda usifanye nini. Wewe tegemea damu ya Kristo Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Kama kunaweza patikana mtu ambaye anaweza kaamini kwa damu. Kama kunaweza patikana mtu ambaye anaweza kategemea damu. Kama kunaweza patikana mtu ambaye anaweza kuita kwa damu. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba hiyo damu iko na uwezo. Ndio damu iliyonitakasa, ndio damu iliyonikomboa, ndio damu iliyonifungua, ndio damu iliyoniponya wakati nilikuwa nafikiriwa, wakati nilikuwa nimerogwa. Ndio damu ya pekee. Nilipokutana nayo nikabadilisha maisha yangu. Nilipokutana nayo nikakomboa maisha yangu. Nilipokutana nayo kupita katika toba. Ndio damu ya Kristo itoka damu ya mapapu, itoka damu ya ukoo, damu ya Kristo. Nilipoiamini uchawi ulishindwa, laana zikavunjika, nikapata amani, matibabu ya giza nikavunjika yote, nikapata ushindi. Damu ya Yesu Kristo iko na uwezo na mamlaka. Pigia Bwana kelele. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. The blood of the Lamb of God. Tukiamini kwa damu. We told the gani nani amesoma kinyume na sisi. Tukiamini kwa damu wapendwa. Hata kama walisema utakufa, wataona ukiishi, wataona ukiendelea, wataona ukifanikiwa, wataona wataendelea. Kwa sababu ya damu ya Kristo. Nikienda kulala jioni, hii damu inanena. Nikiamka asubuhi, hii damu inanena. Nikitoka kutembea, hii damu inanena. Nikikaribia shida, hii damu inanena. Nikikaribia mitego yao, hii damu inanena. Wakisema nisifaulu, hii damu inanena. Enda ukafaulu, damu ya Yesu Kristo. Wakapiga ramli, mimi nife, damu ya Jehova. Inanena mambo ya ajabu. Hiyo damu ya Kristo imenikomboa mimi. Hiyo damu ya Kristo imenifungua mimi. Hiyo damu ya Kristo imeshinda vinyago zao. Hiyo damu ya Kristo imeshinda mapepo yao. Hiyo damu ya Kristo imeshinda uchawi wao. Hiyo damu ya Kristo imeshinda uganga wao. Hiyo damu ya Kristo imeshinda miungu yao. Hiyo damu ya Kristo majini inaiogopa. Hiyo damu ya Kristo mizimu inaogopa. Hiyo damu ya Kristo mapepo yanaogopa. Hiyo damu ya Kristo imejaa na moto. Hiyo damu ya Kristo inafungua tasa. Hiyo damu ya Kristo inavunja laana. Hiyo damu ya Kristo inafungua milango. Hiyo damu ya Kristo inavunja miamba. Hiyo damu ya Kristo inabadilisha maisha. Hiyo damu ya Kristo inaangusha milima. Hiyo damu ya Kristo inakausha bahari. Hiyo damu ya Kristo inavunja laana. Hiyo damu ya Kristo imejaa na uwezo. Hiyo damu ya Kristo inabanya mtu aliyekuwa chini anakuwa juu. Nguvu ni nini? Nguvu ni damu ya Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. It has power. Hallelujah. Tunapata damu ya Kristo. Tunadharau wachawi na waganga. Tunadharau mapepo na majini. Tunapata ujasiri kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Mali damu ya ukoo inakudai. Weka damu ya Yesu Kristo. Inaleta mafanikio ndani ya maisha yako. Hallelujah. Hallelujah church. Hallelujah. Salimia jirani mwambie kwamba damu ya Kristo Yesu imetosha. Mwambie imetosha. Mwambie imetosha. Hallelujah. Damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndio damu ya pekee ambayo wapendwa inaleta mabadiliko. Chapter number 10 of Hebrews, verse number 4. Nasema kwamba maana haiwezekani
damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Haleluya. Hii damu wapendwa haijalishi ni dhambi za aina gani ulitenda, haijalishi ni mambo gani ulifanya kisiri. Hii damu Yesu ulizopendwa, Biblia inasema haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ni damu ya Yesu peke yake inakutakasa wewe, waliosema hauna haki ya kuishi. Hii damu ya Yesu Kristo inakuhesabia haki, inafanya unatakasika, inafanya unakombolewa na unapata kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakwisha, yanakuwa ni mapya kwa damu ya Yesu Kristo apetwa. Sijui ni nini ingine unategemea. Tunategemea damu ya Yesu. Wale wameamini kwa irisi, hata kwa kufanya biashara, enda utupe hizo vitu wapendwa, enda biashara yako itakase kwa damu ya Yesu Kristo. Ita watumishi wake Mungu wasimame pale waombe, wacha kuogopa wanaopigana wewe kwa damu ya mbuzi na kama fahali. Tunaamini kwa damu ya Bwana wa mabwana. Kama wanakuendea Kitui, wewe mwende kwa madhabahu. Kama wanakuendea wapi, hata kama ni Mombasa, kimbilia madhabahuni, useme rabi. Kwa hiyo damu inakombolewa, kwa hiyo damu inafunguliwa. Damu Yesu napieza pitu. Haleluya. Kama wanakuita kwa majina yao, wewe ita kwa damu Yesu Kristo, utapata ukombozi wa maisha yako. Yes, that's the most high God. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa Nazareti. Kama kunaweza patikana mtu nyumba hii leo, kama anaweza kuamini kwa hii damu, wacha nikwambie, wacha kuangalia maadui zako na vile wanapanga na vile wanaongea na vile wamekufanya. Tazamia msalabani, damu ya Yesu Kristo. Alisema pale Kalvari yote imekwisha. Damu yake katiririka wapendwa. Waliona kama wanamweza. Wakimdunga mikuki na wapendwa. Waliona kama wamemweza. Wakuweka mpaka na misumari. Damu ikaanza kumwakika. Waliona kama imenyamaza. Lakini ilikuwa inaongea. Ikisema Moses, hii damu imekukomboa. Hii damu imekutakasa. Hii damu inakufungua. Hawakujua laiti kama wangelijua. Kama walikuwa wanaleta ukombozi wa maisha yangu, basi wangemuua msalabani. Basi wangeweza kumsulubisha. Hawakujua maana ilifichwa kwao na mpaka leo hawaelewi. Maana hii damu iko na nguvu mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajabu ulimwenguni, asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili umeniwekea tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu Kristo ni nzuri. Kitabu cha Hebrews chapter number 12. Hebrews 12. Hebrews 12. Oh, the Lord, we thank you. Hebrews 12 verse number 22. Baba anasema, bali ninyi mmeufikia mlima Zayuni na mji wa Mungu aliye hai. Tumefikia mlima Zayuni na mji wa Mungu aliye hai. Tumefikia mlima Zayuni na mji wa Mungu aliye hai. Na Biblia inasema ya kwamba Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mchume wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inanao mema kuliko damu ile ya Abeli. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Haleluya. Bwana apewe sifa. The blood of Jesus Christ.
the blood of Jesus Christ. Kama kuna hata pengine kuna ibada mshirikisho kama baba mazenu, kuna vitu mlifanyiwa, wengine mlichanjwa madawa pale kwa ulimi, pale kwa mitovu, pale kwa tumbo, pale kwa uso, pale kwa mikono, huyo mtu anafaa aamini kwa damu. Maana kitu ambacho ulichanjwa nacho tayari kimekuwa ni agano uliweka na kiapo ulikula. So kama haujakombolewa mpaka damu ya Kristo Yesu apendwa, uiamini kwa hiyo damu leo hii itakasa moyo wako, nafsi na hata mwili, na ukapata ukombozi wa maisha yako apendwa, na Baba wa mbinguni ataitwa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah church. We need the blood of the lamb. Wow, hii damu apendwa. Kuna wale waamini kwa hii damu. Kuna wale wanaona kama hii damu ni mchezo. Kuna wale ambao hawatategemea, hawajategemea damu. Kuna wale wanategemea miungu yao, sanamu zao, mapepo na majini. Sisi tutategemea damu ya nani? Yes. Damu ya nani wapendwa? Yes. Damu ya nani kanisa? Yes. Hallelujah. Amen. Damu ya nani? Yes. Ndio damu pekee ambaye kama unaweza kuamini hata mchana tu wa leo, nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba hii damu inaweza ikabadilisha kitu kikubwa sana maishani mwako. Inaweza ikavunja kitu ambacho kimekutesa miaka mingi. Inaweza ikabomoa madhabahu ambayo imekuandama miaka nenda miaka rudi, na ukapata amani ya Kristo Yesu katika maisha yako. Jamani, haleluya. Salimeni na mwambie kwamba ninaamini kwa hii damu kuanzia leo. Mwambie naamini kwa hii damu kuanzia leo. Mwambie naamini kwa hii damu kuanzia leo. Ninaamini kwa hii damu kuanzia leo. Mwambie naamini kwa hii damu kuanzia leo. Salimia mwambie mbele, naamini kwa hii damu kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo napata ukombozi wa maisha yangu. Maana hii damu inanena mema. Haleluya. Haleluya. Hii damu wapendwa ndio damu ya pekee ambayo tunaitegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio damu tunaamini na inazaa miujiza na mambo ya ajabu. Wapendwa, kama sio neema ya Bwana Yesu tumekuwa wapi? Tulikuwa tumedhulumiwa, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa tumewezwa. Wapendwa, ni damu Yesu pekee yake wapendwa ambaye ilitutakasa, ikatuokoa, ikatukomboa, ikatuhesabia haki mpaka leo hii. Niposa leo usijale kama kuna mtu mahali anaita miungu yake na sanamu zake na majini yake, wala kuna wanyama wanachinja shauri yao, acha wachinje. Mimi najua mahali ambapo nakimbilia. Hii damu imenibadilisha. Hii damu mpendwa iko na uwezo pia wa kubadilisha hata wewe. Pigia Bwana kelele jamani. Hallelujah. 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 Hii damu inaweza wapendwa. When we believe in him. Hakuna Mungu mwingine, tuimbe. Nasema hakuna Mungu mwingine, Yehova aliyetawala wewe. Yehova hakuna Mungu mwingine, Yehova aliyetawala wewe. Tukiomba hakuna Mungu mwingine, aliyetawala wewe. Yehova hakuna Mungu mwingine, Yehova aliyetawala wewe. Boni najua hakuna Mungu mwingine, najua aliyetawala wewe. Najua hakuna Mungu mwingine, Yehova aliyetawala wewe. Nini kile nataka mashako? Nini kingine? Kama kuna kitu kingine za kuokoa kwa kanisa la Mungu na unategemeanga kalu na Kristo Yesu, kama uko nasa haitupa, kama uko nyumba kutoka hapa ende utupe na useme damu zimetosha. Haleluya. Kama kuna mahali mtu anakutishia, tangaza tu damu ya Bwana Yesu Kristo imetosha. Kama kuna mahali watu wanakuinda, tangaza damu ya Yesu imetosha pendwa. Kama kuna mahali kuna mtu umeokopa yeye kabisa, kila wakati ukitoka nyumba mwambie Bwana, wacha damu yako nitakase. Akikuona, haleluya, hautamtoroka yeye, yeye ndiye atakutoroka wewe. Akikuona mbele, anajipa shughuli. Haleluya.
maana atasikia nguvu zake Bwana Yesu Kristo, hata kuangalia ataona kama ni wewe, maana kuna uwezo. Haleluya! Ni kwa sababu ya damu ya Kristo. Wala hata ambao wengine their memory huwa inapotea, you need the blood of Jesus Christ. Uchanganyiko vyo vyo, unahitaji damu ya Yesu Kristo apetwa ikatende jambo jipya katika maisha yako, ukapata kuona amani. Haleluya! Haleluya sana Mungu. Wanapoamini kwa damu ya Yesu Kristo, wanaamini kwa damu, wanaamini kwa damu, wanaamini kwa damu, wanaamini kwa damu, wanaamini kwa damu. Inaamisha kitako chako mbele zake Bwana. Omba dakika mbili kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Dakika mbili tu inaamisha kitako chako. Ametoa Bwana, wacha damu yake nisakase, nisafishe. Hii damu yake ibadilisha maisha yangu, inifungue. Hii damu yake inaweza kubadilika katika maisha yangu. Yesu anaweza. Yesu Kristo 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 anaweza. Katika jina la Yesu Kristo, Baba ninaamini katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kwa damu yako tunakombolewa. Kwa damu yako tunafunguliwa. Kwa damu yako tunaoshwa. Kwa damu yako tunaona baraka na amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii damu inanena mema kwa mchana wa leo. Hii damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Inanena mema, hii damu kisa inanena mema, inanena mema. Inanena mema, inanena mema. Inanena mema, damu ya Kristo inanena mema. Inanena mema. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Damu hii iko na nguvu mingi. Damu hii inakatakata vifungo. Damu hii imeshinda laana. Hii damu wapendwa imeshinda majini. Imeshinda mizimu. Hii damu peke yake. Hata kama kuna mali mtu anadhania maana laana akakuwaza mabaya, hii damu inavunja vunja hizo vitu vyote. Hii damu wapendwa inaondoa laana zote. Hii damu wapendwa inaharibu mizimu yao. Hii damu wapendwa inaharibu uchawi na uganga wao. Damu ya Kristo Yesu wa Nazareti. Hii damu peke yake iko na uwezo mwingi. Hii damu peke yake ndiye damu unapasa kuita. Ndiyo damu unapasa kuamini. Wala ambao mmedhulumiwa, mmefinyiliwa, mmenyimwa haki, hawataki uendelee, hawataki ufanikiwe, hawataki uone ukiwa na amani, wanakuwazia mabaya, wanakuwazia kifo. The blood of Jesus Christ, the blood of our Lord, the blood of our Lord, the blood of our Savior. Hii damu iko na uwezo mwingi kwa wale wanaamini. Hii damu inaharibu nguvu za mizimu. Hii damu inavunja nira zote. Hii damu inaharibu uchawi na uganga. Hii damu inafanya mtu atakasike. Hii damu inafanya hirizi zinashindwa. Hii damu inaharibu kaza wachawi na waganga. Hii damu inalipua mpaka komiti zao, vikao zao zote zinashindwa. Hii damu inavunja vitu ambavyo wapendwa ulifungwa navyo hata miaka 20 iliyopita, hata kama uzaliwa kama umefungwa. Hii damu ya Kristo apendwa inanena mema, inabadilisha hali ya mtu apendwa. Hii damu inafanyia mtu njia mara kuna njia. Hii damu inafanya mambo isiyokuwa ya kawaida. Hii damu imeshuhudia apendwa ikitenda mambo makubwa. Majini kisika hiyo damu inatetemeka. Mapepo kisika hiyo damu inayeyuka. Uchawi kisika hiyo damu ya Kristo apendwa. Uchawi inaisha mpaka nguvu. Hata mahali waliua wanyama wakaweka
damu yao Yesu Kristo ametosha. Damu ya Bwana Yesu Kristo apendwa. Hiyo damu imetosha kuleta mabadiliko. Hiyo damu ndio inaleta ukombozi. Hiyo damu ndio inaleta ushindi wa maisha yako. Hiyo damu inakuja miamba mbele yako. Hiyo damu inaharibu mizimu yao yote. Na unapata amani ya Bwana Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inaleta upendo. Hii damu inakutakasa mwili wako. Magonjwa yote inapotea. Hii damu inaguza maisha yako. Unaanza kuona mabadiliko. Itamada kwa Bwana amekushtaki. Damu inanena mema. Inatangaza ukombozi na uhuru wa maisha yako. Damu ya Yesu Kristo mwanangu ngali hai. Damu ambayo wapendwa. Imwagika pale Kalvari. Itiririka pale Kalvari. Ilikuwa inanena uzuri wa maisha yako. Ilikuwa inanena ya wema. Inanena ushindi. Inanena ukombozi wa maisha yako. Inanena wapendwa kuinuliwa. Kwa hiyo damu tunatakasika. Kwa hiyo damu tunakombolewa. Kwa hiyo damu tunafunguliwa. Kwa hiyo damu pepo inashindwa. Kwa hiyo damu majini inashindwa. Kwa hiyo damu Yesu laana zinavunjika. Kwa hiyo damu tunaona mabadiliko. Kwa hiyo damu amani ya Kristo inatutosha. Damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Mchana tu wa leo tunaitangaza nyumba hii. Damu ya mwana kondoo. Enda kwa magoti mahali ulipo kila mmoja. Enda kwa magoti ukitaja damu ya Yesu. Enda kwa magoti ukitaja damu ya Kristo. Enda kwa magoti ukitaja damu ya Yesu Kristo apendwa. Ni wakati sasa shaka iondoke na uoga iondoke. Wacha damu ya Bwana Yesu ianze kunena. Mahali walisema utafanikiwa. Wacha damu ikaanze kunena sasa juu ya maisha yako. Wacha damu ianze kukalisha midomo ya wachawi na waganga. Wacha damu ikalisha mipango waliofanya kinyume na wewe. Wacha damu ikakuja na ikalisha laana zote. Wacha damu apende afanye kazi. Ruhusu damu hii ndani ya moyo wako ikuhudumie. Ruhusu damu hii mpendwa ikakutakase. Ruhusu damu hii mpendwa ikakuwe ikakomboe. Ruhusu hii damu mpendwa ifanye kazi kwa maisha yako. Hii damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Jameni mtaamini hii damu mchana tu wa leo. Wale wanasumbuliwa na ngogo za mizimu wanahitaji utakaso na ukombozi wa damu. Wale wanasumbuliwa na mapepo na magonjwa wanahitaji utakaso na ukombozi wa damu. Wale wanasumbuliwa na nguvu za majini wanahitaji utakaso na ukombozi wa damu. Inanena mema mchana wa leo. Inatiririka mahali hapa. Inatiririka kwenye madhabahu. Inatiririka kwenye mchana wa leo. Inaanza kunena juu ya mtu mahali hapa. Hiyo damu inatiririka. Hiyo damu ya Bwana Yesu Kristo inatiririka nyuma ya mchana tu wa leo. Enakulamba naamini hiyo damu kuna kazi inafanya kwa maisha yako kuanzia leo. Hiyo damu kuna kazi inafanya kwa njia zako ambazo zimefungwa petwa. Wengine kazi watafuta upati. Ruhusu damu ya Jehova ikutangulie mbele. Baada habari njema itasikika kwa maisha yako. Habari njema itatokea kwa nyumba yako. Hii damu ya Bwana Yesu Kristo kuwala ambao maendeleo yao haionekani. Ruhusu hii damu ikafanya kazi. Hii damu ni zaidi ya buldoza zilikatwa. Hii damu wapendwa inang'oa misingi yote, inaangusha miamba na milima yote. Hii damu iko na uwezo mwingi wapendwa. Hii damu mapepo ikiisikia ikiona inabidi ipotee mbio. Ndiyo damu ya mwanakondoo. Ndiyo damu ya mwanakondoo inayonena mema mchana tu wa leo katika jina la Bwana wa mabwana. Hiyo damu inaanza kunena. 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 Inaanza kunena ukombozi. Inaanza kunena ushindi. Inanena liberty and resurrection ndani ya maisha yako. Hiyo damu ya Bwana Yesu Kristo. Wale wanaishi maisha ya uoga, ruhusu damu ya Kristo ikafanye kazi. Ruhusu damu ya Bwana ifanye kazi. Hiyo damu hata mapepo inaijua. Haiwezi kailamba wala kuikunywa hata kuikunywa. Hiyo damu mpaka mizimu inaijua. Hiyo damu mpaka ibisi yote inaijua. Hiyo damu majini inaijua na inaiogopa. Hiyo damu inanena mema kwa maisha ya mtu. Hiyo damu inatakasa wote walio na magonjwa na maradhi. Hiyo damu inafungua wote waliofungwa. Hiyo damu inanena mema juu yako mchana tu wa leo. Ndio hiyo inatiririka juu ya maisha yako kuanzia kwa kichwa chako mpaka kwa mwili wako wote. Hiyo damu inaanza utakaso, inanena. Hiyo damu inaanza utakaso, inanena. Wala ambao kena kula mili ya choka. Wengine mina kuwala maeni ya kwa mzito. Hiyo damu sasa inakutakasa. Natakasa mpaka nyumba yako yote.
jina la Bwana wa majeshi. Hiyo damu inafanya kazi mchana wa leo. Damu ya Kristo Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaamini kwa damu yako. Biblia inasema ya kwamba kama damu ya mfano mbuzi inaweza kutakasa na kuokoa watu wanaoamini, si zaidi sana damu ya Kristo. Baba, tunaamini kwa hiyo damu yako. Na mchana wa leo inanena neno kwa maisha yetu, inatuondoa ndani ya kifungo, inaharibu kaza wachawi na wakanga, maroho ya mizimu na maroho ya mauti yote inaondoka mchana wa leo. Hiyo damu inatiririka kwa mioyo yetu, inatiririka kwa miili yetu na kwa maisha yetu. Neema na mabadiliko mchana wa leo katika jina la Bwana wa mabwana. Baba Yesu inuliwe. Bwana Yesu ukatukuzwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mfalme wa amani. Asante Baba Mtakatifu, damu yako inanena. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hii damu inafanya kitu kwa maisha yako mchana tu wa leo. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, the blood of the Lamb na kazi inazibadilisha kwa maisha yako. Hii damu ya Bwana Yesu, kuna kitu ambayo inafanyika katika maisha yako mchana leo kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu. Damu ya Mwana Kondoo inaonena mema kuliko kila kitu duniani. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo tunapenda kushiriki meza ya Bwana, hata kama wewe ni mgonjwa, hata damu utakapoikunywa leo hii ikasababisha kitu kipya ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, njia ambazo zilifungwa, wacha hii damu ya Yesu Kristo wapendwa, napoamini juu yake, wacha itende jambo jipya katika maisha yako. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 26, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki akaumega akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini waambie, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yesu Kristo Baba nasema ya kwamba akiwa na futu wake akachukua mkate akaiita hiyo ni mwili wake, akatua na damu kikombe akakunywa na akawaambia kwamba hii ndio damu yangu. Mnapokunywa hii basi inatangaza kufa na kufuka kwangu na inaleta mabadiliko na ukombozi mashako. Taka mtu aamini kwa hii damu, na mbona ushikimeza ya Bwana mchana wa leo, maana Yesu mwenyewe alichukua mkate akapatia wanafunzi wake, na Biblia inasema ya kwamba akachukua kikombe na akakunywa na akasema, hii damu yangu, kunywa hii kuanzia leo inaondoa dhambi, inaondoa uovu, inavunja mizimu yote. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya kwa sana Mungu. Takashiki meza ya Bwana mchana wa leo, hii damu ya Kristo Yesu. Baba wetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huu ni mkate tu wa kawaida, na hii ni divai tu ya kawaida, na ni vitu ambavyo hata mwenyewe ulivichukua na ukapatia wanafunzi wako na ukawaambia,
ya kwamba mkate ndio mwili wako na divai ndio damu yako, ya kwamba ukikunywa hiyo basi Biblia imeniambia kutakuwa na ondoleo la dhambi. Mchana wa leo twenda kushiriki meza hii Baba, ninaomba ako wengine ambao wako na magonjwa wanaposhiriki meza hii kwa imani kutoka ndani ya mioyo yao, wache Jehova kutana uponyaji waliofinyiliwa na waliodhulumiwa na walioteswa. Naomba ya kwamba mchana tu wa leo Rabi, wanapoenda kula mwili wako na kunywa divai ambayo ni damu yako, basi ukasikike habari njema kwa maisha yao, wala ambao njia zao zimefungana wanaposhiriki Baba wa mbinguni meza hii, basi wakarejee mahali hapa na habari njema ya kwamba Bwana umetenda, ya kwamba Rabi umetenda. Wale wanaishi kwa shaka na kwa uoga wanaposhiriki meza ya mchana wa leo, wacha shaka na uoga ikapotee, na wakatangaze mema katika maisha yao, wakaseme Bwana tumekuona, wakaseme Baba nilikuona niliposhiriki meza yako, Baba ni siku njema, tumekuwa nyuma tangu siku ya Alhamisi mpaka leo, Bwana tumejiteza mpaka maisha yetu, na tunaona vyema kama kanisa ambao ni mwili wa Kristo Yesu, tukashiriki Bwana meza hii katika ushirika ya umoja na katika ushirika wa upendo, na kwamba Bwana umetuunganisha, na kwamba tunarudi pamoja, tunatembelea pamoja, tuna nia moja, tunatenda katika umoja, kuanzia mchana wa leo hii inatuunganisha. Maana wanafunzi wako walikula mwili wako na wakakunywa damu yako, na ikawaunganisha, na tunawasoma ndani ya Biblia Bwana hiyo damu iliwaunganisha. Mchana tu wa leo naposhiriki meza hii inaunganisha huduma, inakomboa watu mahali hapa, watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa wanaposhiriki meza hii juu ya haya madhabahu, kibali ya madhabahu na neema ya madhabahu inawatawala wote, vifungo vinakatika, laana zinavunjika kuanzia mchana wa leo. Wale ambao wameteswa na nguvu za giza, mapepo na majini, Baba ninaomba wanaposhiriki meza hii ukombozi unapatikana ndani ya miili yao. Wale wengine ambao chua hata kuna ibada zilifanyika za matambiko, wanaposhiriki Baba meza hii mchana wa leo, inatangaza ukombozi, inatangaza amani ya Kristo, inatangaza ushindi wa Jehova. Bwana mchana wa leo, wale wengine ambao chua hata wanyama walichinjwa damu ikamwagika, wanaposhiriki meza hii inakanusha hiyo damu yote katika jina la Kristo. Mizimu ina uweza, nguvu za giza zina uwezo kuanzia mchana tu wa leo. Unaposhiriki meza hii kunapatikana habari njema, kunapatikana ukombozi kuanzia leo hii. Hatutaota ndoto za mapepo, hatafinyiliwa na mapepo, hatakuwa chini ya utumwa tena, maana damu yako Biblia inasema imenena, inanena mema kwa maisha yetu, kwa watoto. Hiyo damu inanena mema kuanzia mchana tu wa leo, hiyo damu yako Kristo Yesu inanena mema kwa maisha yetu, inanena mema kwa maisha yetu, inanena mema kwa maisha yetu, inanena mema kwa maisha yetu. Kila mmoja ina mikono yako mbele zake Bwana, anza kuomba Bwana Mungu Israeli. Unaposhiriki meza hii mchana wa leo, tarehe 16 mwezi wa Desemba, ikasababisha kitu kipya ndani ya maisha yako, ikasababisha muujiza ndani ya maisha yako. Unaposhiriki meza ya Bwana Yesu mchana wa leo, wacha ikazae kitu kwa maisha yako. Wale ambao wako na magonjwa wakaponywe kupitia meza ya Bwana. Unapokula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, wacha isababishe muujiza isiyokuwa ya kawaida kwa maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba unaweza, mfalme wa amani, umetukuka na umeinuliwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe Rabi. Unaposhiriki meza hii Jehova ukatuonekanie. Asante Mwokozi Yesu. Asante Mwokozi Yesu Kristo. Asante Mwokozi Yesu. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalivari, sasa yatiririka, damu ya Kalivari.
akachukua mkate akaubariki. Mechukua mkate kwa jina la Yesu Kristo na ubariki. Naomba mkaanga akachukue pia. Akachukua divai akaishiriki. Na akasema hii ndio mnakunywa inayotakasa inaondoa kila aina ya dhambi. Na fungu sasa katika. Baba kwa jina la Yesu. Chana wale kanisa lako. Baba kwa imani moja. Kwa ushirika moja. Kwa roho moja. Kwa ubatizo moja. Tunashiriki meza hii. Tukiamini kwamba mkate huu ni mwili wako. Na hii divai ni damu yako. Inasababisha mambo makuu katika maisha yetu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu kuamini. Amen. Akakunywa. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo na zetu mfalme. Kanisa lako wanaposhiriki mkate huu, hey divai. Baba Yesu, wengine wako na magonjwa imewasumbua. Wengine wamekuwa katika vifungo zimewatesa. Ninaomba hii ikasaidie ukombozi ndani ya maisha ya mtu mahali hapa. Tutasema ni asante kwa jina la Yesu na kuamini. Amen. Tumepata yumba ya damu ya tirika. Watu wakikuja tu mmoja kwa mmoja unachukua mkate. Na kwa mdomo unachukua divai. Unakunywa na baada ya unapita unaenda kwa jina la Yesu Kristo. Tuharakishe na madhabahu safari.
mbinguni kwa jina la Yesu Kristo mfalme mtakatifu na dhureti tualimini jina lako na kulibariki na kutukuza jinsi ulivyo Mungu mkuu mwenye uweza wote na mamlaka wewe ambaye Baba ulitoa mwili wako Jehova Kristo Yesu kamwaga paka damu yako kama tukapata kuombolewa na kuokolewa kwa hiyo damu Jehova Baba tuko salama leo kwa ajili ya damu yako pale Kalvari kwa ajili ya mwili wako ambao ulitasaka Bwana ili tukapata ukombozi Baba leo tumeshiriki mwili wako na damu yako e Mwokozi wa rehema Hawa naamini ya kwamba mambo mapya imeanza katika mashitu Kristo Yesu na mwezi wa Desemba ulitulinda utahifadhi. Kwa hiyo kuna mambo mengi lakini kwa yote Bwana wa majeshi unaenda kutuonekania kama za mwaka salama na kuanza mwaka salama kwa kweli mwaminifu na ukiwa upande wetu kama wa mbinguni naamini ya kwamba hakika hakuna wao yote anayeweza kuwa kinyume nasi kuanzia leo. Tumekemea na kufuruga kazi za uza ibilisi, kuuza mizimu kwa ilanga na kushitwa. Asante kwa kuwa umetenda mema kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mengi. Amen. Hallelujah. Amen. Chika sadaka zako kwa mkono wako. Ili kumtolea Bwana sadaka zetu za tarehe leo tarehe 16 mwezi wa Desemba 2018. God is mighty. Simama kwa mguu zako na sadaka zako. Ukichukua sadaka paka ukae ama sielewi. Mtakatifu Yesu Kristo mwokozi wa rehema baada ya kushiriki mwili wako na kunywa damu yako tena tutashiriki kutoa sadaka zetu kwa Mungu mkunjufu. Naomba ukome sikubalike mbele zako ewe mwokozi tuseme ni asante. Jina lako limetukuka na likujua majina yote na ngome imara. Utukufu wote ni wako maana umetenda mema. Kanisa lako linapotoa sadaka zako Bwana Yesu leo hii waache ifanyike baraka kwetu. Ikabariki kwa maana kato mbele zako tuseme ni asante kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Just come forward give your offerings in Jesus name. Shiva, Nita go to Kupunina Kupa.